Moses law ilikuwa ya kwamba ukiiba unakatwa mkono, ukiua unauawa. Bwana asifiwe. But the law of Jesus, it has come for us that we may be set free from our iniquities. Hallelujah. Kama uliua, ukiomba msamaha kwa Mungu anakusamehe. Hallelujah. Kama ulikuwa mtenda dhambi wa lolote lile ulikuwa unafanya, Mungu huwa alituma Yesu kuwa kwa msamaha. Lakini the law of Moses ilikuwa ni jicho kwa jicho, ilikuwa ni meno kwa meno. Bwana asifiwe. Kama umeng'oa jirani yako jicho, ulikuwa na umolewe the same jicho. But the law of Jesus, it came to strengthen, to give you hope, to give you hope that there is everlasting life after death. Bwana asifiwe. Hata kama tulikuwa tumefinyiliwa katika dunia, kuna maisha mapya baada ya kumpokea huyu Yesu. Ndio maana Paulo anasema anaomba sana ya kwamba dunia yote watu waokolewe. Hallelujah. Some of the people, unapata kwamba mtu anaenda mlimani akiwa na mambo yake, hajui ni nini imempeleka. Akienda pale akitoka anapata kuna ugonjwa. Ni kwa sababu ya nini? He not believe or she not believe the person she is or is serving. Bwana asifiwe. Ndipo mtu akitoka huko ana diabetes, wengine ni kansa, wengine ni migongo inauma na vichwa. Ni kwa sababu ya nini? Hakujiconnect na huyu Mungu. So the faith that is in you should be connected to God. Ya kwamba vile mchungaji anasimama usiku na mchana kutuombea, si kwamba anaomba muwe wengi ama muwe wachache, hapana. Anaomba ili ya kwamba ingekuwa ni uwezo wake watu waokolewe watoke kwa mitego ya giza. Bwana asifiwe. And that's our prayer, that we do pray for the nation, ya kwamba wale wote wamekamatwa na shetani waachiliwe huru, ya kwamba wale ambao wako kwa minyororo, wako kwa magonjwa, shida hizi zikawaondokee kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Soma mstari wa 9 na 10. Nasema anzia 8. What it says is this. God's message is near you. And in your lips and in your hearts. That is the message of faith as we preach. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo ndio ile neno ama injili ya imani tuliyowahubiria. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu tisa nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. People don't believe in Jesus. People don't want to hear about Jesus. People don't want to hear about salvation. One of my brothers, someone was telling me, anaamini hata akikaa kwa nyumba anaamini kuna Mungu. But ukimwambia do you do exactly as the Bible says, anakuambia hata wale mko kanisani ni wabaya. No, we are not charging. We are here to receive the grace of salvation. Bwana asifiwe. Unaweza kaa nyumbani ufikirie unaamini Mungu, kumbe ulifunjwa kitambo, ulikamatwa na shetani. So the men of God are praying for you. The women of God are praying for you that you may be saved from all this iniquity of the devil. Hallelujah. From the iniquity of this world, that ukue uko free kutoka kwa mitego yote ya shetani. Hallelujah. Mstari wa 10 nasema, kwa maana mtu huamini kwa hata kupata haki na kutinywa hukili hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena kila amwaminie hata tayaharika. Anybody who believes in God, anybody who believes in Jesus, that he died and he rose from the dead, shall get freedom, shall get salvation. Bwana asifiwe. People will say, I believe in God, but you tell him or her, do you know Jesus? Anakwambia no. Kuna siku nilikuwa naombea mama mwingine, unauliza pepo, wewe ni nani? Mimi ni fulani. Utaenda? Hapana, nyinyi siwajui nyinyi akina nani. Kaambia, akauliza na Yesu ni nani? Kaambia leo pepo utajua Yesu ni nani, ndio nakutumia uchukue Yesu. Akaanza kupiga nduru. Kwa hivyo people don't want Jesus. Even the devil doesn't want to hear the word Jesus. But when we have faith in Jesus, everything is set free. Naomba ya kwamba tunapomwamini Mungu kwa hali yote ile ambayo tunapitia,
tuwe tuko na freedom, tuwe tuko set free from every bondage. Mungu awabariki sana. Bariki. Baraka sana. Kama uko na ushuhuda. Ushuhuda. Nani ambaye uko na ushuhuda? Bwana asifiwe sana. Ushuhuda ni yale Mungu amekutendea kutite wiki. Mungu amekutendea nini maisha yako? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba samani. Siku zote tunaimba ndiye Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba ndiye Yesu ni Bwana. Na leo tunaimba tukisema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama hakuna ushuhuda, nataka tuingie katika matoleo ili tumtolee Bwana. Abatari tutabarikiwa sana. Hallelujah. Lakini nataka nileta matangazo kidogo. Abatari tasoma neno la Mungu, tutamtolea Bwana. Waje tuombe. Nashukuru. Kwa hivyo sitaki tutulie na nyumba ya Bwana ikikaa vile inakaa hivi. Tunataka tumalize nyumba ya Bwana ili tuende kwa Verse 1 to 12. Nani amepata somo? Inasema, during the second year that Darius was emperor of Persia, on the first day of the sixth month, the Lord spoke through the prophet Haggai. The message was to governor of Judah, Zerubbabel son of Shealtiel, and for the high priest Joshua son of Jehozadak. The Lord Almighty said to Haggai, these people say that this is not right time to rebuild the temple. The Lord then gave this message. Bwana asifiwe sana. Bila tunaongea, sikia bila tunaongea. This is not the right time to finish the house of the Lord. To build the house of the Lord. But let me beseech you. Waje nikwambie, ni wakati mzuri ambao tunataka tumalizie. Bwana asifiwe sana. Unajua kila kitu Biblia inaandika. Yohai alisema sio wakati mzuri kujenga nyumba ya Bwana, ni wakati sasa mzuri kujenga nyumba ya Bwana. Na Biblia inasema nini? The Lord then gave this message to the people through the prophet Haggai. Kupitia Haggai Mungu alizungumza. My people, why should you be living in well-built houses while my temple lies in ruins? Sisi tunakaa nyumba mzuri sana. Nyumba tunakaa hata saa kulipa rent, hata zetu ni mzuri kuliko nyumba ya Bwana. Lakini nyumba ya Bwana inakaa matambara. Bwana asifiwe sana. Inakaa inaonekana kama sio nyumba ya Bwana. Hallelujah. Ndio tunataka tumalize hapa chini ili tuweke nyumba ya Bwana ikae mzuri, tuweke mambo mazuri. Hallelujah. With time nyumba ya Bwana itakuwa mzuri. Lakini kupitia sisi. Sisi ndio Mungu anatumia ili tufanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Anda kwenda chini. Don't you see what is happening to you? You have sown much corn, but have harvested very little. You have food to eat, but not enough to make you full. You have wine to drink, but not enough to get you drunk. You have clothing, but not enough to keep you warm. And a worker cannot earn enough to live on. Bwana asifiwe sana. Bili nasungumza ya kwamba sasa tunapanda vitu vingi lakini tunakula kidogo. Kwa sababu gani? Tumekataa kujenga nyumba yako. Uyani awiches. Tunapata mzara lakini naingia mifuka ambayo imetopoka. Sio mifuka imetopoka. Inatusalimia tu inapita. Naenda kwa magonjwa, naenda kwa shida. Bili nasema ya kwamba tunafaa nguo lakini hatusikii. Wakati mtu amegonjeka hata akivaa nguo gani, atakichunika na maburangeti, anasikia bado kibariti. Kwa sababu gani? Kuna wakati nyumba ya Bwana ilikuwa inahitaji jengwe, alifunga masikio. Aliazimu ya kwamba azitii. Haleluya. Kwa hivyo sio wakati mzuri sisi kutulia, ni wakati ambao tunataka tujenge nyumba ya Bwana. Bili nasema ya kwamba tunakula chakula lakini tunakula mingi, hatusipi. Tunakula mingi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu tumekataa kusupport nyumba ya Bwana. Nenda kwenda jini. Can't you see why this has happened? Now
will go up into the hills, get timber, and rebuild the temple. Then I will be pleased and will be worshipped as I should. Sasa si umesikia? Let us go to the mountains. Tuende juu ya milima tulete nini? Miti. Miti ni nini? Miti ni hii. Bwana asifiwe sana. Hii miti ilijengwa, ilitolewa milimani. Hii miti. Sasa Mungu anasema kila mtu aende alete mti. Sasa hatuendi kuleta mti. Mungu amesema kila mtu aende alete mapati. Haleluya. Sasa Mungu anasema kila mtu alete simiti. Bwana asifiwe sana. Unajua neno la Mungu liko na kila kitu. Haleluya. This time tuende juu ya milima tulete nini materials ili tumjengee Bwana nyumba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kanisa, ni wakati mzuri ujinyima tujenge nyumba ya Bwana tumalize. Haleluya. Unajua maono yangu ni kama inatimia. Haleluya. Ndoto zangu zinatimia. Nilikuwa nataka hii nyumba ya Bwana iishe mzuri. Mahali imefikia Mungu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Na wale ambao mlitoa mabati na shukuru. Lakini this time round sasa ni simiti. Bwana asifiwe sana. Mkinipatia simiti mtapata, nimetengeneza kila kitu, nimetengeneza hapa madhabahu, nimetengeneza kule nyuma hapa jini hivi. Hiyo ndio imebakia tu. Hii nyumba ishe, nakuja unakuja. Haya 1 2 3. Hallelujah. This is the time. Kujenga nyumba, kujengea Mungu nyumba. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kupitia sisi na Mungu atapewa sifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kazi yetu ya mikono inabarikiwa wakati tunafanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine nakwambia ukisupport kazi ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba tutabarikiwa. Haleluya. Tutabarikiwa. Kuna watu wengi wamesupport kazi ya Bwana, wamebarikiwa zaidi na zaidi. Haleluya. Na nyumbani pia tunataka tucheke. Ikifikia wakati tulizema na pasta kwa nyumbani, tutakuja tutoe pesa zetu wakati wa mchango. By next year tutaweka mchango. By next year tutaweka mchango. Haleluya. Kwa maana tuko na kila kitu. Tunataka tujengee Mungu nyumba kubwa. Haleluya. Ile ndio mada yetu. Haleluya. Kupitia sisi ndio kazi ya Bwana inaendelea. Unajua nini? Kuna listi. Bwana asifiwe sana. Hii vitu tunaweka record. Kuna listi bila mlitoa. Hata hii yenu nikipiga budget nitaleta list na nitaweka kwa file. Bwana asifiwe sana. Na nyumbani wale ambao walitoa tutaweka list, tutaweka kwa wall, tutaweka kwa file. Kila mmoja anakuja, hii nyumba ya Bwana ilianzishwa na nani? Ni akina nani? Tutaandika historia ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na hii tukimaliza taleta bila pesa ziliingia na bila watu walitoa na bila zilitumika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kanisa, tunataka tuwe na maono ya kwamba kazi ya Bwana lazima endelee kupitia sisi. So wale ambao ninawasii ya kwamba ni wakati mzuri kumaliza nyumba. Hatutaki nyumba ya next year ikiwa hivi. Bwana asifiwe sana. Ukipiga picha hii nyumba unaona uwezi ona kama ni ni utongo utongo. Naona kama ni style nyingine imekuja. Bwana asifiwe sana. Ya kisasa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka tumtolee Bwana taita masaka. Na tutoe sadaka. Na wale ambao kama mko na pesa tuandike simiti, kama una uandike ujue utaleta lini. Bwana asifiwe sana. Na mwingine mko na namba yangu ukipata wewe nitumie. Bwana asifiwe sana. Kuna pesa yako ambayo utakula. Hiyo kazi utaiweka kwa kazi ambayo tumeifanyia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ile kazi pesa zilichangiwa tutaifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri na tuombe ya kwamba Mungu afungue milango. Simiti moja najua ni pesa kidogo sana, lakini kwa sisi ni mingi. Haleluya. Shilingi 600 ni pesa mingi sana kwa sisi, lakini ni kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sekretari, hii ni wakati wako ili tumtolee Bwana. Na wale ambao mko na nyimbo, tawatali, tawatali. Hiyo Biblia mtaenda kusoma kumaliza mpaka tu wale tunazungumzia kuhusu kujenga nyumba ya Bwana. This is the right time. Ni wakati mzuri. Haleluya. Na watu tukiwa wadogo ndio tunafanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Ili watu wengine wakikuja ndio wanaona history. Hao watu walikuwa kama sijui 10 ama nini walifanya hivi, mwingine akatoa hivi, mwingine akatoa hivi, mwingine akatoa hivi, mwingine akatoa hivi. Ndio watu wanakuwa na ile testimony. Ndio watu wanakuwa na ile historia. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua na Solomon wakati alikuwa anajenga nyumba ya Bwana, alitumia tu watu. Bwana asifiwe sana. Katumia watu wakajenga nyumba ya Bwana kwa 7 years. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati wa kutoa, wakati wa kuimba, wala hapa kuna nyimbo. Karibu hapa mbele.